Viwango vya masomo nchini bado vinaathirika pakubwa kwa ajili ya athari za mazingira duni shuleni. Akizungumza huko Kisumu wakati wa uzinduzi wa miundo msingi shuleni, Waziri wa Maji Simon Chelugui aliwarai wasimamizi wa shule kuzingatia ubora wa vyoo shuleni pamoja na kuhakikisha kuwa kuna maji ya kutosha. Shughuli hiyo iliyowaleta washikadau wa elimu kutoka kaunti ya Kisumu, Migori na Trans Nzoia ilitoa kitabu kinachotumika kama kielelezo cha jinsi ya miundo msingi na usafi inavyofaa katika shule mbalimbali. I particularly emphasize on provision of proper sanitation for the school girls who are often affected during their menses if the school environment is not hygienic. Related to this, I wish to emphasize that the government will continue streamlining the program of supplying sanitary pads to all public school girls in needs as part of our determination to improve school attendance and boost hygienic standards for learners. In this 2019, it should not be a privilege to have safe drinking water, sanitation and hygiene services for our children in schools, homes and communities. It is their right. It is absolutely their right, and it is our duty collectively and definitively to act for our children, and I'm confident that we will.